Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Yeye usikiza ground. Mimi nasikiza ground. Sasa wewe bado unajiweka pressure ya siasa ya nini? Hii siasa wachana nayo. Hata mimi nimeinua mkono. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona. Hey, Raila sasa ndio wako bedroom state house. Kila mahali nimeweka na niko na watu. Wako nipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Mimi niko hapo. Na mimi nalala na jicho moja, ingine nalala ikiwaona. Nafunga moja usiku. Ile ingine nakaa kama torch. Pana kuwa bure tu wa mavi ya kuku. 'Hey, wewe, huyu ni nani ananiangalia hapo? Mimi ndio yule mnasikiaga anaitwa Rigiji. Oh, mtu wa mlima. Mtu ya kutoka mlima. Mbona nasikia watu wa mlima wanakukataa? Ni wivu tu. And that is the truth. Yeah, ni wivu. Eh? Ni wivu. Peke yake haki ya Mungu. Hey, na wewe mkuu, hii maneno ya mlima unaonaje hapo binguni? Na watu wanasikia mimi sisemi juu ya hii kitu. Sasa sema juu ya hii maneno ya mlima, nimekupatia nafasi. Wiki mzima mtu amezungumza hapa, ametukana watu wengine. Ehe. Akaenda huko akatukana wengine. Ai. Akaenda huko akatukana wengine. Tunakuonea itini wewe mzee. Sasa mwishowe atafaidi nani? Wewe. Tunakuonea itini. Nyamaza wewe bure. Wacha ni cheke ligane kasako kidogo. Gaza. Unacheka nini sasa wewe? Gaza alituambia vizuri. Alisema aje. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona. Hey, Raila sasa ndio wako bedroom state house. Kila mahali nimeweka na niko na watu. Wako nipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Mimi niko hapo. Na mimi nalala na jicho moja, ingine nalala ikiwaona. Nafunga moja usiku. Ile ingine nakaa kama torch. Pana kuwa bure tu wa mavi ya kuku. Hey, wewe mantunga duongo na dhoti no. Obina koko donjo. Obina ija wanya nade. Iduongo na mana dhoti sichi madwa chiemo yawa. Mimi miluma. A mimi miluma manade obina. Chiemba okibili. Kwanzi neno kado ni nade. Kado mopoto. Ehe, opoto. Kado, kado. Kado male. We mia nyero ya waja wanya. Iwacho no lenyi kendo. Kado, kado. Kado makado. Anyway ya penji, ineno kado ni nade kodol ne otonje. Kado, mawinjo tonje. We mia nyero, in fact kata pilo kakete. Mata kado, mako yuda pilo, maka pio, apilo kibuye. To kado ni kondele. Kati pak mana chimba ni manade tokibilo bina. Anyalo hado, anyalo. Giheto ni mipako kanyogo, okibilo guchiemba makatine. Miluma manade, makatize yangu rauto, kwa di gombo DL yawa. Hi, kababa. Babe. Mkwaje. Poa. I was just checking up on you. Hallelujah, hallelujah. Eh, hey, wewe pastor nganga, wacha kushikwa na roho hapo juu umeitwa kababa. Utajua ujui. Utajua haujui na haujui. Hey, my friend. Lakini pastor, umejua kupenda huyu demi takufanya usiende binguni. Kwani binguni ni kwa mama yako? My lord. I wonder. Nimewachana na wewe na nikuulize, uliona huyu demi first time yako wapi? TikTok. Ah, huko TikTok. Mimi niko nayo. Sasa hiyo first time venye ulimuona, ulilala usiku kweli? Usiku siku lala. Oh, huku lala juu ulifurahia eti amekuita kababa? Eh, hey, nilifurahi. Nilifurahi. Pasta nganga, sasa venye ulifurahia, nini likufanyikia next? I release. Jesus! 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 Hi, kababa. Haya, kaka hili tunikega. Eh, kaka kamsiana ni kazuri. How are you? Mkwaje. Poa. Pasta nganga, naona umepata kademu kazuri kana kuita kababa. Ni kademu. Mepata mtoto chuma na mazee na kuambia mbichi. Obi gota hapa mzee, mbichi. Kwanza ona sura yake. Hot cake. Baba, unaona aje huyu demu?
But yeah, you go fresh. Ebu mrushie mstari. Oh, mimi nakupenda sana. Nitakuoa. Ah, pana. Nimekataa hiyo. Ni wivu tu. Yeah, ni wivu. Wacha wivu pasta nganga. Kwani utakira ila itwe kababa? Usione kama yeye ni rika yako. Sasa wewe vile ni paka mzee, utawezana kweli? Mimi ni moto. Mimi ni moto. This man, mimi ni moto. Hata kama wewe ni moto, uwezi shinda tuoli. Let him hand him over to me. Aone kile kilichofanya punda Ismee pembe. Okay.